And I come from Masinga up to here because of the love of Mercy Mawia. So what I want to say is this. The first thing that it makes me to come here, it is to do the things which when the time we was Mercy. Let me talk this. Alafu mimi ni yule mwimbaji ambaye ameinua na Mungu mwenye kusoma hata shule ya kuenda. Na Mercy Mawia amekuwa amenisupporti sana. Alikuja akanipigia simu. Nilikuwa na lodge kubwa, akakuja ya kusupportiwa. Wakati alikuja akaniambia Ndeke, kuna siku nitatafuta niongee na wewe juwe na mwenye huwa anakuongeleshanga tu ni Stella. Sasa wakati alikuja nilishangaa. Akakuja akaniambia twende kwa soko. Tukaenda Kidimani akanunua miwa. Wakati alinunua miwa akaniambia chukua itafuna. Nikatafuna. Auta kutafuna yake kwa yake akatafuna. Akaniambia Ndeke, hiyo miwa inaonja haji? Nikamwambia juu tulikuwa tunacheza. Kwake kama na amu yake. Kiwa kiki samite mkoa kadiko. Ambia Ndeke, sasa hiyo naitaka maisha yako sababu wewe umelala shida. Nataka maisha yako ikuwe na tamu kama hiyo miwa. Na sababu kuna kipi nilimfanyia, nilikuwa nataka tu nifanye kama wakuya mnielewa kama mtanielewa. Hey, masika